us choose joy. Nguli wa televisheni Oprah Winfrey amejitokeza bila kutarajiwa katika kongamano la kitaifa la chama cha Democrats katika mji alikozaliwa wa Chicago, ambapo aliwataka wafuasi wa chama hicho na wapiga kura wasioegemea upande wowote kuchagua busara badala ya upuuzi. Is elect Kamala Harris as the next president of the United States. We're all Americans, and together, let's all choose Kamala Harris! Winfrey, ambaye ameepuka kujiingiza kwenye kisiasa katika miaka ya hivi majuzi, alionyesha kujionia fahari makamu wa rais Kamala Harris na mgombea mwenza wake gavana wa Minnesota Tim Walz katika usiku wa tatu wa kongamano la siku nne. Kuunga mkono wawili hao kumesaidia kuipa nguvu zaidi chama cha Democrats, ambacho wiki hii kimeshuhudia kujitokeza kwa watu wengi maarufu kama vile rapper Lil Jon. Democrat kimemuidhinisha Kamala Harris kuwa mgombea wake katika kinyang'anyiro cha urais nchini Marekani, ambao unatarajiwa kufanyika mwezi Novemba. Kamala, ambaye ndiye makamu wa rais nchini Marekani, atamenyana na aliyekuwa rais Donald Trump wa chama cha Republican. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Kasimu Njiro. Wow. Well, thank you. Thank you, first of all.